Assalamu alaikum wangalizi wanzani wa televizio ya Taifa zitosani ze rehma za Mwenyezi Mungu juu ya hanyu. Harumwa wa mji waizi wa Moroni yebashasha ibaki harumwa zintihunda ruzinu harumwa ho mahalani ikawo wanru heda na urenga imagari ili urejei harumwa yemijinze. Wakazi wakubaki harumwa wa mji waizi wa Moroni hata mpaka dava sayinu bandhi ya hao ngwa ujuma utsahali gari haurejei harumwa miji hao ili uhenda wasweli Eid el-Fitri. Na hunu Fahamu Yusuf na Ahmad Baraka wafanya ziara harumwa ho mahalani hunu. Maelezo ya Hilali Dilmi Sheikh Mzibwana. Haruma zintiuza mwisho zinu za ho mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakazi yikao wapuha haruma imijinze, waujihunsanya ili utaha warejei haruma imiji wazaliwa, huenda watekeleze ya Eid el-Fitr el-Mubarak, washarehi wazimaneze arhami ziluhu mijinze, hula wananazinu, wakati waukatabagari kabisa, na emazomana wahema behewa hamade polis, waujinika iwajib neze dhamana za hutunda, wakazi wanuonsi pia wajihundao ho mahalani makhsus hautaha ya magari warejei ho mijini ili zenongozi biri hawundo watike mvurano itoka uyonsi. Alhamdulillah zenongo katsenda naye ngazadawo barabara zenongo sava magari no wanadamu kabatishi tabishwe mwana nyasho mara yangu abirao normali serikali wa kutufanyia hazi yao hauisha wafanya wa kawaida na udo sese maraia ne magari mwajela kabatishi tabishwe mwana nyasho so nikabala la gari bani ngeba jwabe wanadamu hatabesha wa wandu wasalima magharibi wandu wakusi hawana jawa renga we hazao mimi zonjo wambia ngelazimwe mazofera handani warenge zihadhari zao ngelazimwe wajue wanadamu kondo wa bahizao ili hena mri ajiporteje ne maski ahede za mando ilazimu wadwe henda hekiasi ya gari ya lazimu lende shawatsende mbiyo ili hena mana haina ruhe manadamu ivuke haina shumba shimandamu ya shibalia shivuke haina mri ya waswili huma kazini hahe hawema hausalama ya tuabili ya juhe tena ya dia kauhe ya jeze harume kapitali ya jianyeshi zitanabahilo ukaya umahaunu yema bisi kawo urenga wakazi huwabe haho mijinze ngizo zinji simazofera rambo Mwenyezi Mungu ngarendao ngarijao shirira sulishe mabiria kawasata problem alhamdulillah rabbil alamin kwa surongo anai kwa sutabiha garorenga ondongo arenga ondo haina lera wanzo warantre ondo gar jo conseil mwana maende mwendo atsihere mjuma 4 atoka 4 ado henda wosi mwendo mshasha wala wosi mwendo mwenje kiasi hamande namna wanruwazoea zenti huzamu isozaho mwezi wa Ramadhan wauka haiba nyinji na bashasha hamade mahayabira wanruwa kauhisi ama mahamili ya mwisoinu ye haiba inuisha shiha holi hono mrengo mvuu wa huwade wa coronavirus harma ulemengu. Yema Islamu walo na makazi ya Ufaransa mahsusu ndo wa Komor waswali Eid el-Fitri haruma wa msihiri wala kurnevu. Na honu haustehi yeze hadhari za wananu wadi wa coronavirus za hansiwa ni dawla ya Faransa ikawajibu washashize shidadi mahsusu badala ya maislamu majina mararu wa hunri hama islamu jana na mungomitanu duwa ruhusiwa wanjie haruma umsihiri hunu. Mjulu habari wa hiortese rangu ihuliwa ya Faransa ni uzi waniso. Rika ya uskwale unu haruma umsihiri wa la kurnevu rejere swali ya hidi batima da sina wa Komor. Uskwale winu usiku mashuri kabisa ukana leo ndabara kwa jari hatumishe munu Faransa yahidi ya tumu ritimize mungo miraru nuwekao zora li hunu Faransa manao si uswali ya shenda shale winu ritimizi zetu mungo miraru riswali ya hidi leo hau amani na usalama harima omsiru wa Komori ujundrao hunu la kurnevu abonge yabo watukufu toko taha rimonese na ukana rika mwijanu wa Komori harima omsiri wa la kurnevu hizi kazi nji kabisa ukana wakautaha wastehi zila mesure de barrière kauzirengwa waswali bis aidi tatimizi insanu imamu wa homsiri fundi Hassan hareleza roho ukana ngwanzao wastehi zila mipaka zianto na ule Faransa ukana kwa destehi ya homsiri ngojubalo abonge yabo wangalizi watukufu wa radio television ya Taifa karimshukuru yawoni mkawa moja ni mwana nyani Saif Yusuf Ahmada Ranzi Paris ndani ndo so shukuru ya Mwenyezi Mungu ya rehanamu hata makatama ndanu rejihunda harmaye problemu ya hema bwade anu ya jihunda na hendene mahaya namna avira mahajana na mahauno namna wavira ikao karjashinda ra liberewa ukari jorfanyeze jamaa shaleo rahunda usahilifu rabuliwa ukanangarunda taratibu ya ujori swalize swala tal'id yonde ngo ya furaha ya mando ikao suwasari jibi wa haku dabora shida rahundana taratibu ya ukari sahilishiwa hambari hawanza rjeswa lenyi bilio 8 wazima
dasini wananyasi kao rikomo waona wananyasi maislamu wananyasi wa komori kao mahaminji panza jinjini biti kabja shinda raona na harumwetu mukamili kabja shinda raona na shale alhamdulillah shinde liberewa usiku ujangu mwema kwa usiku wa Eid ujangu jour férié usaidisha son siku ya alhamdulillah shinde janjondo armaye salatu Eid usfala wenu ya bonga jifereshe yao na ujibu shiria bahati njema Mwenyezi Mungu ajelekeni khairi de kaza na obanu haba hayo mikeba no lebadeli lisagale ndo zalo Mwenyezi Mungu yasahilishe zenziza hatu Mwenyezi Mungu yabariki zenziza hatu ya baba subhanahu mama abu yaribulie za izina joka na khairi nasi insha Allah ziwasili harmwensi hatu insha Allah na humbushiriani Eid njema nyi wasara matufali zihazi zahe l'hôpital ya El Maruf ngezendeleao haondo hunu zihazi ziwasili haruma ye etajiararu zaidi ya miliari 25 fedha za shikomor leziarami wao zihazi zinu haajili ya hanza wa komor wa hunre jumba la zihiro lidunga naono wakati Aliyau Ayuba Abdallah na Salim Zarkashi wafanya utazi habari. Ele jumba la kitabu ibula numeni linu likali chilo nzianira ngudo mwezi wa ut mwahazi wizili na 19 nilo ngalendelea oneze hazi kawaida za halo owanduwa hazi wa undao le jumba linu ngwa ojuma wendelea neze hazi zinu ili utimizi kabla wa muda wanikiwa utijovira yembidi ya hele jumba iwasuli etaji ya raru nembidi ya baki ngio etaji ya vili baisho wakati nguo mziro shawanduwa hazi kwa jabatsa ye mihono vanurizambao yezi hazi ngazendeleao haupole ne ilizikamilihe haundro dojua ya uka omundo wa hele jumba ikaihantiziwa muda wa mahamiraru sha hamasharutu ya huwadi wa COVID-19 le jumba ngaljo kamilishia vanu na mwahaziwi zili na 20 Yemfumsanu ya jana ndo ya sherehilwa wa usiku huu wa dunia wahima infirmie iza tanabahilwa hunu komori ya sherehi kejendele ya hamadi heli kao yohendelea huwade wa coronavirus. Mahmud Abdallah ya dhaminishiwa ya matangazo harumayo la pitali ya El Maruf haonisa ya ukaya inu sherehi kao yukashwabaha ya infirmie wa jianua ilionisa ima tajio ya hao ikao uyanza haini wakati. Narimishilie. Ndwado tunda jozi birarmo dunia le lobo amade le les journées de l'infirmier journée de sage-femme na hizo journée ka on ka tado mene réflexion ono yo ngamfidikaya upande huo ngabo ulemevu haku arumwaye ntiatu sha imamu mtolengani nirengesha baisho ni ushurie wananyasi wa ema paramédicaux walonze jitaje fanyao nanu lohundu watsana kwa tufanye jitaji sonyangu sha imamu ngabo ulemevu andukanti on doit dipang on doit tali les infirmiers comme aussi les pourquoi pas les médecins on doit rédiger journée scientifique waduka journée scientifique on doit quand on retali jaba ça on doit les mev de Mwenyezi Mungu kemwaneze muhane quand même on doit ça on doit reprendre ces journées on doit zidunga parce que bano de jitu songeza on doit odona namna évolution hazi rekandeza mazanfirmiers rekandeza aussi médecine jau tena ndadona hizo ile bidii ndo jipange namna ujipanga ndo ajai parce que namna zinji za ujai mpaka ndo afanye bana mashaka ye hatwa ya urahuri Jafar Ahmed Hassan naibu rais mzamani wa nchi ya Komori jibiza kabisa waziri ya dhaminishwa ya mahakama Muhammad Hussein Ali Jamal Lail honu haunisa ya ukaya yinu ishara njema ikao yemhu wa daula hayonisa hamara ya saya habirilia husonima idawa ya rais mzamani Ahmed Abdallah Muhammad Sambi huja ya governor Salami zinu hatafautisha kabisa na sinari mwishilie rais wa daula Mungu hamba ifubeiraji Mungu hamba imani ya daraja za juu haukaya ngu amini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amungia honokaya ye lazimu afanye nungu njema yazisi njema jumase njemeka ngu yazifanyao yabu honokaya ngu urengo dekre ya gracie oneti mzetera alafu tena wakati mshashikangala parapori ya yetumu kwa jakana vitisaida hazikira kaikanya ngumba ya juste rompira tu kwa mbamba ubande wahi ni sportive ya zimaju unu wahiri mtaalamu ne ajo awasaidie hama ubande wazibana maji za hujitarisha ne wateza boli wa ekipini wajo wa ketayar lotsi handani
Ka mwajana wakau double coupe championnat sikamengo ndo akawasaidia ngone technicien wa haulo banu kawe mndu ndami halisi suru mishar mpira ani tsaha ilini jena apporte mbaben lonio itswan ilirshinde raswili obanu wanzo waswili hunu bande wa ekipu ya Jabal Club wakahinsa tomba hunu i objectif ya mando yao de ya husu bande wa uhe harma idaraja handa championnat cha premier division be hena mnakao de stungo zido zinyakazini basena na utanabahi amba hunu ekipu ini wasena na horenge kubde komorini wa ihensi amba inde barna maji mando yao tikao tsoi wa bule mlongo wangia hama ya malanga zu bara la Afrika novamba mimi nja kanzani ifanye numero kasakata skatima mbia staff ki hatu ya kayari négliger coupe de Comores chao bon abakano kasi négliger coupe de Comores na datu mara jo wasudi donc ijairende automatique irabe de objectif isofanya itofanya automatique leo wasudi tazidajazi na wona karudunge bamiriyo na oranzi haulinda to katika wadi ya madhamana watuji tamka tu wakati kwa wadi ya bidutu zimachizini zingindiani hunu ya mazamani umaili kwa watuzi ya jitihadi haujitarisha ni waju wa kitayaro katika unondosongi ya Mtanzania hamo bande wa ziboli mbali na mbali. Garbaki harmo sport maususi wa bonze Espanye Atletico de Madrid izingara hata mpaka daba sainu yembuda ya hera ya mwado hasiba undoka ya hashindi Real Sociedad hamagoli maili kwa zima. Cristiano Ronaldo hawasulisha sheidadi sha magoli jana rangu ya njia hayo Itali harumwa ya ekipu ya Juventus Swadridin hamara ya bili. Dehena mna hiyo bande wa Paris Saint-Germain irendi hadi ekipu ya handa ya Real Mobandre wa finali ya ekupu ya Ufaransa wakati kao ashindi tu ekipu ya Montpellier ho la Mousson hamwanzia za penalty na hunu Paris Saint-Germain wa atia sita kinume Montpellier wa atia nsanu. Ongiano Mobandre wa inti ya Espagne hunu bande wa Atletico de Madrid zinyakati zini akensi hao wastu tu Mobandre wa shirisha handa shahusu bande wa Liga. Na hunu zija tasababu halumadangadzo la 36 katika atoa ushinzi hamagoli maili hamoja umbeli mwa Real Sociedad. Na hunde yani Carrasco wamoja na Korea duatia teme magoli yaba ushinzi ekipu ya Atletico de Madrid. Aungi hao Ongerezani mubande wa Arsenal yeshindi tu ekipu ya Chelsea hagoli dzima hakabu hamo bande wa derby yaka harma umuji wa London. Haungia tomo bande wa inti ya Itali hunu imilansi alakika ya hodari kabisa bande kawi tsabadza ya Juventus harma langa dzokao de Lavira hunu zinyakatizini tsabadza na jau yekipe Torino hamagoli 7 hakabu. Na hunu domteza boli wa inti ya Kroasi na de Ante Rebic katika atia magoli mararwanu harma dakika 13. Na zahusu tumnya Wahe Hernandez wa atia magoli mailibani harma dakika 19 uwasili tu dakika 62. Ubande wa Inter de Milan wa asala wamba wa de mhodari wa inti ya Itali be hunu zinyakatizini stongoza zo senda hawema na hunu harma dangazo kaulate zia tumfumaunu atilita tu AS Roma hawire magoli mararu hamoja. Na Romelu Lukaku wa atia goli moja bani na wa zinyakatizini azijipara tu hamo bande wa shirisha hararu hana wa wantuka uduatia magoli mengi hamo bande wa championnat cha Itali na wa ana magoli ya parashid na maili. Na mtalo na shirisha handa sha watu ya magoli mengi hamo bande wa inti ya Itali de Cristiano Ronaldo na wa ana ma 36 na sijipara na magoli ya parashid na manane. Boifu mutsanini Cristiano Ronaldo atia goli la mialahi katika uduakunga za tu wamoja na ekipi ya Sassuolo na ini rende ha record kabisa. Na wai abakia mabande wa Itarehi wakati kao ashindi atia magoli 100 hama ekipu nta tofauti nyango andisa uteza boli hana mabande wa inti ya Portugal. Amali zarsingia hama mabande wa libara la Afrika husuan hama mabande wa inti ya Afrika Kusini. Mabande wa Kaizer Chiefs wezi nyakati zintongozazo kasenda njemanje matata hama mabande wa championa cha Afrika Kusini wakati kao hunu angaza moja hamoja umbeli mwa ekipu ya Moroka Swallows. Na hamo bande wa klasma hunu ekipe Kaizer Chiefs ela watu hama mkabala wa Soweto hama umuji wa Johannesburg azipara tu harmu ya shirisha 10 cha bande wa championa. Rahari jaba taarifa habari hatu ngarugiliao ihobonze mahususu Uganda Yoweri Museveni halisiwa amini ya urenga shahirisha uraisi hamara ya sita Guinea Conakry watu la sharia sha uhifadhi wala rambao ndema albinos na iho Cuba wakazi wadisofanya le chancho la wanano wade wa coronavirus. Mohamed Munyali. Rien n'est venu perturber la cérémonie. Pour la 6e fois en 35 ans, yenu hafla yakayatanganya tengwe jinji kabisa niyo yendelea mfumtsanu yenu iho Kampala mji waezi wa hensi ya Uganda na domle amini wa rais Yoweri Museveni ili ugabili manda ya sita heswifa ya uraisi wa hensi ya Uganda si kaungu itendeyo giona mahamengo miraru na mitsandu vandu
ni hafla inu irengi wafumvu ni maraisi nana wahu wa kisirikali wa idadi wa kume wala ya haruma nchi za hele bara la Afrika nana ujumbe wala ya haruma jamhuri ya kinansi ya Shinu. Yoweri Museveni baada enda na Ulaya Amini hatekeleza hutuba wajau ili ujuza wa Uganda ukaya ezimla horohoni wakati unu do ubarikisha mwanshindo wahe maraya wahensi ya hahe haruma mastehi ya heze sharia zende sao yensi na ubuli ya unafasia ili wa Uganda wailewe ukaya wakati unu haini mrugene nafasi ya ujitamka ili ya mbezendao nana ezitohenda. Ujwaja ukaya umlo Amini wa hemfumsanu inu ujiri baada miezi mine Yoweri Museveni ya rasmishiwa nlo baraza kuu la uhalalisha zi kanuni za sharia za hensi ya Uganda ukahahunduza nyichaguzi zendelea sihulevanu. Almuradi Yoweri Museveni haonesa waja ukaya ehamu ya hahenku do utanganya wa Uganda wazima ili wagabili de bundo la yonsi na haeleza waja ukaya rowa hahe erwalo kinyume nae yeye nge raisi wa Uganda wonsi pia. De Covid-19. Depuis, l'armée a arrêté plusieurs militants de l'opposition. Ces élèves d'un collège privé de la banlieue de Conakry accueillent... Yenu mizungulio ya mhashirisho niyo idungia huendelea Conakry mjiwaizi wa hensi ya Guinea ili hueleza wanazioni wagabiria mbwana ya uwaniyazi haki za wanduikao kwa zalwao zema iho Guinea Conakry. Na le chama lijudwa wahele zina uzima wa uwaniyazi haki no miyenshindo wahe zema za Guinea Conakry do wende sao mbwana inu. Na bibi Hajiratuba ikao ya mwanachama wa hele tengwelinu enfumsanu inu hanjia haruma koleji nafsia iho Conakry ili hoeleza wanazioni wajua ukaya ekamanda muhazalo wa shema iyo tifasiri ya ukaya emandamu wa wandu wa mhujuru tsibahi wandu wa mtende mtiti rahano wandu haukaya emandamu zalo wa shema ula wananema tabibu zinunga zijirio haba ikao yezana za uruhusu yengozi nlopuzi zikenera ngenzidu nada ino kifaransa ya mbwao melaninu wanu wa mbwao ma albinosu yezana zinu wa ukanizo haushashi wa harumwe damu kinyume ya hawandu ikao ngwa zalwao nera ngenzidu. Na wakati unu le baraza la mawakala la hensi ya Guinea wende na uchagu wa sharia ili uhifadhi na udafiu zi haki za hezema za Guinea Conakry. Na haini mdu jojula ukaya hendelea na ukatili wa urahito wa shema ili yarenge manyo hau mdu hau mhono huenda haruma ugangi ya mdu we parihana ngujo fungwa dahari. Na owanduikao wajao ngwarwari yao se haki za hezema iho Guinea Conakry ekawa njia mahakama owanduanu wajao ngwajo hundana na zifungo zijo waswili mahashirindi. Plus accéder aux services sociaux de base. Ils réunissent tous les critères. Yahazi ya uchanja imaranya wa Cuba idungi yanga endele yao na ranzinde mfumtsanu inu zena umbili za machanjo ikao zitungwa neze farmasi za Cuba ikawa inaonye nzima ngebali yao ledzina Abdala o wakati une machanjo yanu yandi sorumiliwa imaranya wa yonsi ndongo ikao itsongeza o wakati unu ya mavomana wa Cuba ngwajifahari ukaya ye Cuba giona ujizi bayo ya utunga imachanjo ya bwananu wade wa coronavirus. Ne mavomana wa Cuba wardingwa unesa ukaya imachanjo yanu ngwao tiyari ya usaidi ya haini nsijo mtarajia ili omtsango Cuba wandiso utekeleza ili wananu wade wa coronavirus udungi ya huendelea hani ya baya uzima khatu o wade undu hunduniani. Na eka leo wajadaraja wa hundu machanjo ya wanane coronavirus zinu natija zalaya ula wananeze biswara zahe Cuba uharuma utwabibu. Na vando bahano mavomana wa Cuba wa unesa ukaya vano mwezwa utujao ngebidio mafunfumengo mfukare uharuma jana ya hemaranya wa Cuba wahundane nema chanjo ndongo ikaonge jutsongeza Cuba ihifadhihe ndobwade. Nema thomana wa Cuba waone sao jaukaya ihamu ya hao lubuli ya 50 ya matembezi madama ya Cuba inunti ya matembezi na haini mjeni ujonji ya Cuba he matembezi ngujo rengo hahishma wajau tsibahi ekangu taraji ngujo chanja watsina ulivariali ili ya elewe ukaya wa Cuba wakati unu kwa tutungua yani roa babo roa jeni haini mdujo nji ya Cuba ngujo nikiwa ema chanjo ya humhifadhi ino wade wa coronavirus. Cuba ambitionne de fournir ses vaccins communistes aux États qui peinent à acquérir des doses. Henu kutoa hizi habari zobo nzindu riba yao kabisa taarifa habari ya hatu na singar mbishiriao na ambi njema ya khairi ho hanza haho bo Mwenyezi Mungu likubalie zedwa ikauri kauziomba au mwezi unu hao nsipia. Ahsantum.
Watukufu mabweni na mamwenye mdunga wa televizion ya Taifa ORTC, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ruwasuliwa katika wenda ya wasujari mbeni zibimo ze hawa ze juma tarehe 14 ya Mei mwaka 2021 harno jimlifu wa zisiwa za panga wa moja wa Komor nene zisiwa zijiparao swili mwajwa la hutswa la ibahari Hindi haubirilia na kakula shisiwa. Risandi saharne shisiwa shanzuani yariabi mwa wengi 2020 ushashi 2027 upepo usifudzi ya swili nunda jwala uhea leshisiwa na mwendo wa kilomitra 10 hata 24 harmalira. Wakati wo zanyi satu kamwima na lijua lolitwala harno jimlifu esuku. Wakati wo tsorahara lijio atahuwa swiliuku harna mkabala mlibwavu weshisiwa. Harna lisiwa la muali yariabi mwa wengi 2020 ushashi 2021 upepo usifudzi ya swili nunda jua la ohea haubirwa na zibubu za mpepo na mwendo wa kilomitra 24 hata 30 harmalera. Wakati wo zanyi satu kamwima na lijua lolitwala haubinu fubel tobirwa na ushashi wa maingu harno jimlifu esuku. Wakati wo tondana urahara haushashi uku harna lisiwa la ngazija yariabi mwa wengi 2020 ushashi 2021 upepo usifudzi ya swili nunda jua la ohea leshisiwa na mwendo wa kilomitra 22 hata 24 harmalera. Wakati wo zanyi satu kamwima na ushashi wa maingu huendra lijua libenu harno jimlifu esuku na wakati utonda na hubaki de wowo uku harna bandhu za mikabala zeshisiwa. Harna lisiwa la Maori yariabi mwa wengi 2020 ushashi 2027 upepo usifudzi ya swili nunda jua la ohea leshisiwa na mwendo wa kilomitra 15 hata 25 harmalera. Wakati usdanyi satu kamwima na lijua lolitwala haubenu fu harno jimlifu esuku belitsobirwa na ushashi wa maingu